Hamtanielewa, lakini sikuwahi kufikiria kumwambia mke wangu sentensi kama hii: ukivuka mlango huo wa laana, tutakuwa tumeisha. Na hasa sikuwahi kuamini kwamba Zawadi Kimario, yule niliyemwamini kipofu, angeweza kuvuka mstari mwekundu ambao hakuna mwanamke aliyeolewa anapaswa kuvuka. Amenisaliti bila aibu, kwa ujasiri. Nami nilifanya hasa kile mwanamume mwenye heshima kidogo anapaswa kufanya. Lakini tuende kwa mpangilio, turudi mwanzo. Ninaitwa Faraji Liimo, miaka 37, nilizaliwa na kukulia hapa nchini. Mimi ni mtu rahisi, nimekuwa hivyo siku zote. Nafanya kazi kama fundi magari katika karakana. Naweza kurekebisha gia, kubadilisha jenereta na kukuambia shida ya gari lako kutokana na sauti tu. Mikono yangu daima mbaya na nyeusi kwa sababu ya mafuta na napenda hivyo. Nimeolewa na Zawadi kwa miaka 11. Alikuwa mpenzi wangu wa shule ya upili na kwa muda mrefu nilifikiri tulikuwa imara. Zawadi ni mkuu wa masoko katika kampuni kubwa ya matangazo katika jengo la glasi katikati mwa mji anapokuwa mjini, kwa sababu sasa tunaishi katika eneo la makazi nje kidogo. Yeye ni mwerevu, mwenye tamaa, aina ya mwanamke anayeweza kukuuza gari lako mwenyewe akikuamini ni biashara nzuri. Nimekuwa nikimvutia kwa hilo. Tulikuwa na maisha niliyojivunia. Nyumba ya ghorofa moja yenye vyumba vitatu. Wikendi ilikuwa bia baridi kwenye terasi na nyama ya kuchoma huku jua likizama nyuma ya miti. Tulichukua boti kwenye mto, fimbo za uvuvi na sandwichi za nyama na jibini kwa siku nzima. Hakuna cha anasa, lakini kilikuwa chetu. Lakini maisha hayaanguki ghafla. Yanaoza polepole. Mpasuko wa kwanza ulikuja wakati kazi yake ilipoanza kula nafasi yote. Jioni ndefu, wikendi zenye shughuli, mwanzoni ilionekana kawaida. Amekuwa akifanya kazi kwa bidii siku zote. Lakini hivi karibuni chakula cha jioni na wateja kilianza kurefuka. Nitarudi marehemu ilimaanisha si kabla ya saa 6 usiku. Alianza kufanya safari za kazi miji mingine, lakini sehemu zilibaki daima zisizo wazi. Nilimuuliza, unalala wapi? Jibu, nitakutumia jina la hotel baadaye. Hakufanya hivyo kamwe. Nyumba ilianza kusikika tofauti. Asubuhi alikimbia kwa haraka na tutaonana jioni iliyosemwa kwa shida. Zilisha kuchekesha kwa pamoja tunapooga meno, zilisha busu za haraka kabla ya kwenda kazini. Hata jioni za wawili zilipotea, tulikula mbele ya runinga, mazungumzo yakapungua kuwa sentensi fupi na tambarare. Na kisha kulikuwa na simu. Simu yake ya mkononi ilikuwa imekuwa takatifu, daima imefungwa, daima skrini chini ya meza. Aliandika akiishika kwa pembe ili nision kitu. Sikutafuta, lakini mtu anapolinda simu kama ina siri za nchi, silika inaelewa. Jioni moja alipokuwa chini ya oga, simu yake ilitetemeka juu ya kabati. Sikuigusa, niliitazama tu. Ilionekana arifa: ninatarajia kukuona tena. Tumbo langu lilibana, lakini simu ilijifunga kabla sijaona jina. Alipotoka nilimuuliza, nani amekutumia ujumbe? Macho yake yaliruka. Kwa nini unatazama simu yangu? Hapo mpasuko ulifunguka. Imetetemeka, nimeona, nilijibu kwa utulivu. Alishika simu. Unakuwa mwenye wasiwasi, ni kazi, tunatayarisha tukio la mteja. Nilihisi hewa ikijaa kati yetu. Mteja anayeweka jicho. Uso wake uliimarika. Laana Faraji, wewe ni wa kuchekesha. Daima unatafuta mambo. Daima. Neno hilo lilinipiga kama ngumi. Sikusema tena chochote. Nilimtazama tu. Hakueleza. Hakukana. Aliinua macho yake juu na kutoka chumbani. Tangu jioni hiyo nyumba ilionekana kukaliwa na mgeni. Nilijaribu kuzungumza naye mara kwa mara. Daima ukuta ule ule wa barafu. Unafanya filamu, Faraji. Unanisonga. Kwa nini huna imani tu? Lakini imani haiagizwi, inapatikana. Na Zawadi hakuistahili tena. Usiku ukawa mrefu zaidi.
Kimya kikawa kizito zaidi. Nilikaa kwenye kiti cha zamani cha sebule nikisikiliza sauti ya friji nikijiuliza, tangu lini hatukuwa tena timu? Tangu lini nimekuwa adui? Nilianza kufanya saa nyingi zaidi karakani ili tu nisirudi kwenye mvutano huo wa baridi. Jumamosi nilitumia siku nzima chini ya gari nikipotea katika mafuta na injini kwa sababu angalau hizo ningeweza kuzirekebisha. Lakini yeye hapana. Nilijua kulikuwa na kitu. Silika yangu ililia. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Zawadi aliweza kunifanya nionekane mjinga anayeona. Na mbaya zaidi ya yote, bado nilitaka kuamini. Lakini hivi karibuni nisingehitaji tena kujiuliza. Kwa sababu nilikuwa karibu kupata jibu. Mlango wa mbele ulisongesha polepole nikitambua sauti ya visigino vyake juu ya sakafu. Sihitaji kuangalia saa, nilijua tayari. Niliangalia hata hivyo, saa 6 usiku na dakika 3. Bado amechelewa. Zawadi aliingia sebule akitikisika kidogo, nywele zimevurugika, rangi ya midomo imesambaa. Harufu ya manukato yake, yale ghali niliyompa Zawadi ya Krismasi, ilinigusa, lakini ikichanganyika na kitu kingine, harufu ya kiume isiyojulikana. Blauzi iliyofungwa vibaya, upande mmoja juu kuliko mwingine, mkanda wa begi ukining'inia. Alinitazama kwa shida, akatupa begi juu ya kiti na kutoa pumzi kama amepata siku mbaya zaidi duniani. Taya yangu ilibana. Sauti ilitoka chini, lakini ngumu kama chuma. Umechelewa tena, Zawadi. Alisimama sekunde moja tu kabla ya kuinua macho yake juu kwa sura ile ile ya kuchoshwa aliyokuwa ameiboresha kwa wiki. Laana Faraji, wewe ni mwenye wasiwasi. Nimekuambia ni kazi. Nilisimama kutoka kiti, ngumi zikibanwa kando ya mwili. Si kazi tu, Zawadi. Ni wewe. Umekuwa baridi kama friji. Macho yake yalirusha radi. Daima unatafuta shida. Wewe ni mwenye wasiwasi sana. Kitu chenye kuunguza kilipanda kifuani, lakini nilishika sauti tulivu. Si mwenye wasiwasi. Si kipofu pia. Hewa kati yetu ilikuwa nzito, nyumba yote ilionekana kushika pumzi. Aligeuka kuelekea jikoni. Nilimfuata, misuli yote ikiwa imebanwa. Friji ilisikika, alijimimina glasi ya maji, mkono ukitetemeka kidogo. Alinywa kwa muda mrefu, akajifuta mdomo na kuacha maneno. Je, tunaweza kuiacha leo jioni? Nilihisi meno yangu yakisaga. Bila shaka. Tusizungumze juu ya ukweli kwamba mke wangu anarudi baada ya saa 6 usiku akinuka baa. Tufanye kama kila kitu kiko sawa. Glasi iligonga meza. Aligeuka, macho yakiwaka. Unafanya drama bure, Faraji. Najichosha kazi kwa ajili yetu, na wewe unajua tu kuningoja na bunduki ninapoingia mlangoni. Nilichukua hatua mbele, sauti baridi na tulivu. Unajichosha kazi, Ajabu. Haionekani umechoka. Ni haupo tu. Na najua hufanyi saa za ziada ofisini kwa sababu ofisi hufunga saa 2 jioni. Uso wake ulifungwa. Kwa hiyo sasa unadhibiti saa zangu. Nini kinakuja baadaye, Faraji? Kamera ndani ya gari? Kifuatiliaji ndani ya begi? Nilibana ngumi, kucha zikiingia mitende. Nisingehitaji kama ungetenda kama mke badala ya mgeni ambaye hata hawezi kuniangalia machoni. Sauti yake ilipanda, kali na chungu. Wewe ni mwenye wasiwasi, Faraji. Unakuwa juu yangu daima, unangoja nikose. Haishangazi kwamba sioni tamaa ya kukaa hapa. Ilinipiga kama lori. Sauti yangu ilishuka chini na ngumu. Huoni tamaa ya kukaa hapa? Nilirudia polepole. Kwa nini bado uko hapa basi? Alivuka mikono kwa nguvu, kidevu juu. Kwa sababu ni nyumba yangu pia, laana. Sipaswi kujitetea kila sekunde kwa sababu wewe ni Nilimkatiza kwa ukali. Si kuhusu unakoenda, Zawadi. Ni kuhusu jinsi unavyorudi. Kama nikiwa mjinga kwa wasiwasi. Alinitazama kwa hasira, kifua kikivuta.
Kisha kwa tabasamu baya alitema, unajua nini? Nahitaji pumziko la laana. Tabasamu lake baya lilionekana ambalo sikuwahi kulijua. Ijumaa nitaenda kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya Beatrice na marafiki. Na unajua nini, Faraji? Labda unapaswa kuacha kuwa mvulana mwenye wivu wa shule ya upili na unipe jioni bila drama yako. Tumbo langu lilifungwa sana nikafikiria kutapika. Jioni moja nilirudia baridi. Hii ndiyo suluhisho lako? Ndoa yetu tayari iko ukingoni mwa shimo na wewe unataka kwenda kunywa na Beatrice na wenzake? Alicheka kidogo, mikono bado imevukwa. Sihitaji ruhusa yako, Faraji. Sauti kali yenye sumu. Nitaenda. Mikono yangu ilitetemeka kwa hasira au maumivu, sikujua tena. Sauti ilishuka, baridi na ya mwisho. Ukivuka mlango huo Ijumaa jioni tumemaliza. Alisimama sekunde moja. Kisha kwa tabasamu lililonichoma kisu kifuani aliacha. Unafanya msisimko. Alichukua begi na kuelekea ngazi. Nitaenda hata hivyo. Kimya kilikuwa kamili. Hewa ya umeme kama kabla ya dhoruba. Sikusogea. Sikulia. Nilikaa pale, ngumi zikibanwa, moyo ukipiga kwenye mahekalu. Na visigino vyake viliporudi ngazi, kitu ndani yangu kilivunjika. Nilikaa muda mrefu hivyo, nikitazama tupu, kifua kikiwaka. Saa ilitikisa. Friji ilisikika. Na juu nikasikia zipu ya sanduku na sauti ya simu yake ikiwekwa juu ya meza ya kitanda. Nilijua anachofikiria. Alifikiri ningeacha. Kwamba ilikuwa ugomvi mwingine tu, kwamba ningeomba msamaha kwa kupenda sana. Lakini hakuelewa. Haikuwa ugomvi. Ilikuwa mwisho. Ijumaa ilifika na mvutano mzito wenye kunata. Nyumba yote ilionekana kungojea mlipuko. Nilitumia siku nzima karakani nikivunja gari la zamani lililopigwa AC kwa pesa, bali ili nisipate wazimu. Sauti ya zana na mafuta mikononi yalinizuia kukasirika. Lakini chochote nilichofanya, fundo kooni liliongezeka. Nilijua jioni hiyo ndiyo jioni. Jua lilianza kuzama nyuma ya miti, likitia anga rangi ya chungwa iliyochomwa na buluu iliyofifia. Nilihisi zawadi juu, milango ya kabati, visigino, dawa ya manukato. Alikuwa akijiandaa. Nilikaa jikoni nikiegemea meza, mikono imevukwa, simu skrini chini ya marumaru. Saa 19 na dakika 45. Hakuwa amenizungumzia tangu ugomvi. Ilisikika tu friji ikisikika. Saa 19 na dakika 58 visigino vyake viliarudi ngazi. Aliingia sebule kama hakuna kitu, kama hatukubishana siku 2 zilizopita. Vazi lilikuwa jeusi, lenye kubana, fupi. Sikuwa nimeona kamwe. Lilinigeuza matumbo. Hakulivaa kwa ajili yangu. Vipodozi kamili, midomo nyekundu ya moto, macho yaliyofanywa vizuri. Lakini uso ulikuwa umefungwa mbali. Hakuna mtazamo. Hakuna neno. Alikuwa akiangalia simu, tabasamu kidogo mdomoni. Ujumbe dhahiri. Hakunizingatia hata. Begi tayari begani, alichukua funguo kutoka kabati la mlango. Nilizungumza kwanza, sauti tulivu lakini kali. Unavaa hivyo kwa jioni ya marafiki? Alisimama ghafla mlangoni, mkono juu ya kushughulikia. Kwa sekunde moja nilifikiri angesema kitu. Lakini hapana, alitupa tu juu ya bega akijaa changamoto. Nimekuambia, Faraji. Nitaenda. Na mlango uligonga. Nikasikia sauti ya gari lake jeupe likirudi nyuma kwenye barabara, matairi yakisaga changarawe. Kisha hakuna. Alikuwa ameenda. Lakini sikuwa mimi peke yangu niliye tayari kwa jioni hiyo. Kilichokuwa zawadi hakijui ni kwamba nilikuwa nimechukua hatua za kujihami. Kabla hajavaa vazi hilo jeusi, nilikuwa nimefanya. Asubuhi hiyo alipokuwa chini ya oga, niliweka kifuatiliaji cha GPS ndani ya begi lake. Kidogo kama funguo. Nilinunua mtandaoni kwa bei nafuu.
lisiloonekana, kimya na hatari kwa waongo. Nilikuwa nimenunua wiki 3 zilizopita. Kilikuwa kwenye sanduku langu la zana. Sikutaka kukitumia. Laana, nilichukia wazo hilo. Lakini imani ilikuwa imekufa zamani. Kwa hiyo nilifanya kile mwanamume aliye ukutani anafanya, nilijilinda. Programu ya kufuatilia ilikuwa tayari wazi kwenye simu. Nukta nyekundu ilikuwa inawaka. Mwelekeo magharibi. Alikuwa akichukua barabara kuu. Nilinung'unika, chungu. Sawa Zawadi, tuone unakoenda kweli leo jioni. Kifuatiliaji hakikuwa kadi yangu pekee. Nilikuwa na joka. Nilitoa simu, nikapitia mawasiliano. Nikapata jina lake. Amani Ochieng. Nikapiga. Amani na mimi tunajuana kwa miaka 8, tulikutana katika ukumbi wa mazoezi. Mtu anayeaminika, hakuna drama, imara kama mwamba. Tunasaidiana Jumanne, benchi, kuinua na mazungumzo. Lakini Amani si rafiki wangu wa mazoezi tu. Yeye pia ni mhudumu wa baa. Na kwa bahati tu anafanya kazi Ijumaa jioni katika baa ndogo kando ya barabara kuu, nje kidogo ya mji. Mahali penye bei nafuu, viti vyenye kunata na taa inayowaka kama inakaribia kuzima. Aina ya mahali unapoenda usipotaka kuonekana. Ilipiga. Amani alijibu, sauti tulivu. Habari Faraji, mambo sawa kaka. Niliupitisha mkono usoni, sauti yenye mvutano. Uko baa leo jioni? Alielewa mara moja, sauti nzito zaidi, ndiyo, nimeanza tu. Nini kinaendelea? Nilienda moja kwa moja, Zawadi ametoka, anasema jioni na marafiki. Ninahisia ananiambia uongo. Akipita kwako, funga macho kwa ajili yangu, sawa? Kimya. Kisha Amani, imara. Unataka nikuandikie nikimwona? Nilimeza mate. Ndiyo. Na kama kitu hakilingani. Alinikatiza, nitashughulikia kaka. Nitaweka simu karibu. Nilitoa pumzi. Asante Amani. Alikaa kimya kidogo. Una uhakika unataka kufungua mlango huu rafiki? Niliangalia dirishani, usiku ukishuka. Sauti baridi. Sina chaguo tena. Nyumba ilikuwa tupu baada ya simu, kubwa sana, kimya sana. Nilikaa mezani, simu mbele, macho yakiangalia nukta nyekundu inayowaka. Iliendelea magharibi, ikapita maeneo ya nje, kisha mwelekeo wa mji mdogo. Haikuwa inakwenda katikati mwa mji. Haikuwa baa za kisasa. Ilikuwa inatoka nje. Kifua kilibanwa. Niliasa sasisha programu kila sekunde 10. Dakika zilipita. Jua lilikuwa limetoweka, giza nje. Taa ya simu pekee iliangaza chumba, nukta nyekundu ikipiga kama moyo. Na kisha simu ilitetemeka. Yuko hapa. Ameingia tu. Moyo ulinipiga sana, nikafikiria utalipuka. Niliangalia ujumbe, vidole vikibanwa skrini. Taya iliuma kwa sababu ya kubana. Nilijibu mara moja. Peke yake? Hapana. Na mwanamume? Si mmoja wa marafiki? Dunia ilisimama. Masikio yalinung'unika, macho yalipungua kwenye sentensi hiyo. Mwili ukawa baridi. Bado si hasira. Mbaya zaidi, uhakika. Sikujibu. Haikuhitajika. Nilisasisha kifuatiliaji. Bado alikuwa pale. Katika baa ile. Nilikaa bila kusogea, sauti ya damu yangu kwenye mahekalu. Pole pole. Mara kwa mara. Kama mtu anayetembea kuelekea kisu. Chumba kilikuwa kimetoweka. Kulikuwa na mimi, simu na ukweli. Nilinung'unika, baridi. Sawa Zawadi. Tutamaliza jambo hili. Nilichukua funguo. Gari langu liliruruma, taa zikakata usiku. Nilitoka nje ya barabara, changarawe ikisaga chini ya matairi, mwelekeo magharibi. Barabara mbele ilikuwa tupu. Ile nyuma haikuwepo tena. Sikumfuata. Nilikuwa nikikimbia nyuma ya ukweli.
Na jioni hiyo ningekuwa nao. Saa ya dashibodi ilionyesha saa 22 na dakika 56, namba za kijani zilizofifia gizani mwa gari. Injini ilisikika mara kwa mara, barabara kuu ikatiririka tupu, baridi isiyo na mwisho. Bado sijafika barabarani wakati simu iliwaka juu ya kiti cha abiria. Mitetemo miwili, amani. Nilishika kidole gumba juu ya arifa. Ujumbe: kaka, samahani, unapaswa kuona. Picha imeambatishwa. Kwa sekunde moja sikupumua. Picha ilipakia na mwili wote ukawa barafu. Zawadi. Shavu nyekundu, macho yamefungwa kidogo kwa pombe, tabasamu la kulewa. Hakuwa peke yake. Mwanamume mwenye koti la ngozi lililochakaa nyuma yake, mkono chini sana, mkono kiunoni kama anamiliki. Na kisha pigo la nyundo. Mdomo wake shingoni mwake. Na yeye aliruhusu. Hakuna kujiondoa. Hakuna upinzani. Hata alijikunja. Kifua kilivunjika kama walionitoa moyo. Vidole vilitetemeka, simu karibu kuanguka. Hewa ilikuwa nene, macho yamefifia kando. Nilihisi tu damu ikipiga masikioni. Mtetemo mpya uliniondoa kwenye usingizi. Tahadhari ya GPS. Zawadi anasogea. Mwelekeo magharibi. Haraka. Nilishinikiza kanyagio. Injini iliruruma, gari likaruka, taa zikakata usiku. Matairi yaliuma lami nilipochukua barabara. 80, 100, 120. Niliangalia kifuatiliaji, nukta nyekundu ikiruka kwenye ramani. Ilitoka nje ya mji, ikachukua barabara ndogo kuelekea maeneo ya nje. Nilihisi damu ikipiga nyuma ya macho. Kupumua polepole, kudhibitiwa, lakini ndani nilikuwa nikivunjika. Picha ilinichoma kope kila mpigo. Zawadi, mke wangu, akiwachwa kuguswa, kumbusu na mgeni kama hana pete. Kama mimi siko tena. Lakini si usaliti pekee ulioniua. Ilikuwa tabasamu. Jinsi alivyofurahia, kama maisha yetu pamoja yalikuwa mzaha ulioisha. Hasira iliyofichwa kwa wiki hatimaye ililipuka. Nilihisi ikinichoma kila ujasiri, nyeupe na baridi pamoja. Alifikiri singenjua. Alifikiri anashinda. Lakini hakujua kuwa sikumfuata tena. Nilikuwa nikifuata ukweli. Gari lilikula kilomita. Nilipita sehemu tupu, aina ya mahali unaposimama tu ukiwa umeishiwa mafuta. GPS ilionyesha anageuka kwenye barabara ndogo inayofuata mto. Nilijua eneo hilo. Lina taa chache, lenye kupinda. Unaenda huko kwa sababu mbili tu. Karibu au kujificha. Nilishika meno na kushinikiza kanyagio. Injini ililia, mitetemo ya kawaida ya gari ikijaza kifua. Nukta nyekundu ilipunguza kasi. Iliacha barabara kuu, ikaelekea hoteli. Niliruruma, laana, unaenda wapi, Zawadi? Hewa nje ilikuwa nzito, yenye unyevu, usiku wa kawaida. Wadudu walilipuka kwenye dirisha, wipers wakipaka mistari. Barabara ilirefuka kama nyoka mweusi, ikikatwa tu na taa za manjano. Taa zilifagia lami iliyopasuka. Ujumbe mpya kutoka Amani. Ameondoka haraka, kaka. Hajakamilisha glasi hata. Yule mwanamume hakumfuata. Nilihisi tabasamu la chukizo. Hakubaki hata naye. Alitumia. Alichafua kila kitu. Kwa nini? Tendo la haraka. Nilijibu, asante kaka. Jibu la haraka, uko sawa wewe? Niliangalia skrini. Sawa. Hapana. Ilikuwa imemalizika. GPS ilisema alikuwa chini ya kilomita 1, akikimbia haraka kama anataka kutoroka aibu yake mwenyewe. Usiku ukawa mzito zaidi. Upepo uliingia dirishani lililofunguliwa kidogo, ukiwa na harufu ya mto na miti. Mbali nikaona taa za nyuma zake. Nilizima taa, nikabaki gizani, umbo rahisi barabarani. Mwindaji, si mawindo. Haikuwa anakwenda mjini.
Haikuwa nyumbani. Alikuwa anakwenda kujificha. Lakini jioni hiyo hakukuwa na mahali pa kujificha tena. Niliangalia mara ya mwisho picha Zawadi na yule mgeni, mdomo wake juu ya ngozi yake. Mke wangu. Yule niliyefikiri namjua. Nilishika usukani. Ikiwa alitaka kukimbia, ningekuwa mara moja nyuma. Sikuhisi tena upendo. Zaidi maumivu. Tu mwisho wa kitu kilichopaswa kuisha zamani sana. Mahali alipoenda kulinigeuza tumbo. Hoteli ya bei nafuu kando ya barabara. Nilijua. Kila mtu katika eneo anaijua. Moja ya hizo hoteli duni kando ya barabara iliyofichwa nyuma ya duka la zamani na kituo cha mafuta kilichofungwa. Taa za neon zinazowaka, bei kwa saa. Bei nafuu. Chafu. Aina ya mahali hutaki kujua kinachotokea nyuma ya milango. Kitu kilivunjika ndani yangu. Hakuwa amevuka mstari tu. Aliuchoma. 90, 110, 130. Nilihisi barabara ikitetemeka katika matairi. Upepo uliingia dirishani, mzito na wenye unyevu. Vidole vilishika usukani hadi kuwa nyeupe. Ngozi bandia ilisikika. Nilichukua barabara, taa zikachoma usiku. Alama za kijani ziliruka, kilomita zilichanganyika. Gari liliruruma 140, injini ikisikika kama mnyama tayari kuwa. Tahadhari mpya ya GPS dashibodini. Imesimama. Nukta haikusogea tena. Kuza hoteli ya bei nafuu. Moyo ulipiga, meno yalisaga, taya iliuma. Damu ilipiga mahekaluni, nzito, mara kwa mara. Chumba 12. Alama ya hotel ilionekana, nusu imeangazwa. Nilichukua njia, matairi yakilia juu ya lami iliyoharibika. Maegesho nusu tupu, lami iliyopasuka, magugu, mashine ya barafu iliyoharibika ukutani. Alama ya wazi iliwaka dhaifu. Nilizima taa na kuacha gari liteleze gizani mwishoni, chini ya mti mzee. Injini bado inawaka, nikingoja sekunde, mikono ikibanwa usukani. Kupumua kwa kina, lakini hasira ilichemka chini ya mbavu. Niliangalia maegesho. Hapo gari lake jeupe limeegeshwa ovyo mbele ya chumba 12. Nililitazama, vidole vikisikika usukani. Nambari ya usajili, ulemavu mdogo nyuma kutoka alipogonga mapipa msimu uliopita, hakuna shaka. Gari lake. Usaliti ulinichoma kifua, kali, sahihi. Hakuwa hata amejaribu kuuficha. Hakujali nijue. Pazia zilikuwa zimevutwa, lakini mstari mwembamba wa mwanga wa joto ulipita chini ya mlango. Nilikaa pale sekunde ndefu, nikihisia uzito wa kila kitu, ugomvi, uongo, macho baridi. Na sasa hii. Sikuwa tena nimepotea. Sikuwa tena nimechanganyikiwa. Nilikuwa tayari. Nilizima injini. Mlango ukafunguliwa, viatu vyangu vikagonga lami. Hewa ilikuwa nzito, yenye unyevu, yenye harufu ya nyama ya kuchoma na gesi. Mbali lori lilisikika barabarani. Taa iliyoharibika iliwaka, ikitupa vivuli vilivyopotoka. Nilitembea polepole, kila hatua nzito, kila pumzi iliyopimwa. Dirisha la 12 lilikuwa limefungwa, pazia zimevutwa, lakini nilihisi kicheko. Kicheko chake kilinichoma kama kisu. Nilisimama, mkono ukining'inia juu ya mlango uliochoka. Moyo ulipiga, masikio yaliungua kwa sauti zilizofichwa ndani. Sauti yake tamu, ya kucheza, nyepesi, kama miaka 11 iliyopita haikuwa na maana. Kila kitu ndani yangu kilibanwa, misuli, mishipa, kama chemchemi tayari kuruka. Sikuwa pale kwa maelezo. Sikuzungumza. Nilikuwa pale kwa ukweli. Chumba 12. Niligonga. Mara moja. Kavu. Kicheko kilinyamaza. Sauti. Sauti yake ya kushangaa, kali. Na kisha nilizungumza, chini, baridi, wazi. Zawadi. Fungua mlango huu wa laana.
Niliinua kiatu changu na kuvunja mlango chini ya kushughulikia. Mbao ililipuka kwa sauti mbaya, mnyororo ulikatika, mlango ukagonga ukuta. Ndani ya chumba, mwanga wa manjano wa taa ya zamani. Hewa ilikuwa nene, manukato, jasho, pombe. Kitanda, kitu cha bei nafuu chenye shuka za kahawia, kilikuwa fujo. Na yeye alikuwa pale. Zawadi. Rangi ya midomo imesambaa, nywele zimevurugika, vazi jeusi limevutwa bega moja, kama yuko hatua moja ya kuvua yote. Alikuwa amekaa ukingoni mwa kitanda, miguu imekunjwa, miguu mitupu juu ya shuka. Alitikisika kidogo, amelewa, macho yenye kung'aa. Na kando yake mwanamume mwenye toso uchi ambaye alikuwa ameona mzuka. Yule mwanamume aliruka haraka sana, karibu kuanguka ndani ya suruali, macho yakiwa wazi kati yangu na njia ya kutoka. Mwili mwembamba, nywele za kahawia za kati, sura ya mjanja anayejiita mwerevu kuliko alivyo. Nilichukua hatua, yeye akarudi nyuma, mikono juu. Sikujua rafiki, na hapa sikumtazama hata. Macho yangu yalikuwa yamefungwa kwa Zawadi. Uso wake ulipauka, ubongo uliojaa pombe ulichukua sekunde moja zaidi kutambua. Alipiga kope, mdomo wazi. Faraji alibubujika, ndefu sana. Niliinamisha kichwa. Nini Zawadi? Hukutarajia kuniona? Alinitazama kama nikiwa ndoto. Na kisha alitabasamu. Tabasamu laini la mlevi. Na akacheka. Si ya woga. Si ya hatia. Si ya majuto. Kicheko kinene, chungu, kilichonifanya damu ibaridi. Na kisha aliacha. Na kisha, ikiwa nimesaliti, nilihitaji kufikiria kitu kingine isipokuwa ndoa yetu. Dunia ilisimama. Nilimtazama, mikono kando ya mwili, moyo ukipiga mzito na polepole. Sikujua nilichotarajia. Samahani. Uongo. Machozi ya pombe. Lakini hii haikuwa majuto. Alikuwa yeye sasa. Tumbo liligeuka jeusi na tupu. Si usaliti pekee ulioniua, ilikuwa urahisi. Kama nikiwa mjinga wa mwisho kuwa pale. Alijinyosha kwa uvivu, akatupa nywele nyuma kwa polepole iliyopangwa. Yule mwanamume kando alikuwa amepooza, bado toso uchi, macho kuelekea njia ya kutoka. Lakini sikujali juu yake. Sikuwa pale kwa ajili yake. Nilikuwa pale kufunga. Nilitoa pumzi polepole, nikiacha uzito ukae mifupani. Kisha nilichukua hatua mbele, viatu vikigonga zulia lililooza. Tabasamu lake la kiburi lilisita. Kwa mara ya kwanza tangu nilipovunja mlango, niliona kitu cha kweli machoni mwake. Hofu. Kwa sababu alikuwa ameelewa. Alikuwa ameenda mbali sana. Niliinama vya kutosha nisikike vizuri, sauti chini chukua vitu vyako na utoweke nyumbani kwangu. Tabasamu lake lilitoweka. Faraji, subiri, tunaweza Niliinua mkono. Hapana. Niligeuka kuelekea yule mwanamume, kidevu kuelekea mlango. Ondoka. Aliingiza suruali haraka, akijikwaa, akasahau viatu na kukimbia miguu mitupu maegeshoni. Sikumtazama hata akienda. Zawadi alisimama, miguu laini, ngumi zikibanwa. Wewe ni nani kuniagiza? Alisema kwa sauti inayotetemeka, si hasira bali hofu. Nilirudi nyuma, nikionyesha chumba kuzunguka. Ndiyo. Kweli leo jioni hukutenda kama mke, kwa hiyo sikudai chochote. Alinitazama kwa hasira, macho yenye unyevu, pumzi iliyovunjika. Huwezi kuondoka hivi, alisema. Nilicheka. Kicheko tupu, chungu. Zawadi, nimeondoka zamani. Na kwa hilo niligeuka na kutoka. Hewa ya usiku ilinipiga nzito, yenye unyevu, yenye harufu ya mafuta. Nilihisi Zawadi nyuma, akijikwaa, akiapa, akinipigia kelele. Sikupunguza kasi. Nilipanda gari, mlango ukagonga. Injini iliruruma, nilihisi uzito ukiruka. Niliingiza gia ya nyuma, matairi yakisaga na kuacha maegesho ya hotel.
Sikuhitaji tena kukimbia nyuma ya ukweli. Nilikuwa nao. Na sasa nilikuwa nimemaliza naye. Barabara hadi nyumbani ilikuwa ndefu na nyeusi, taa chache. Taa za gari zilikata usiku, barabara tupu. Simu ilitetemeka juu ya kiti cha abiria. Sikuangalia. Nilijua. Tena na tena. Kisha skrini ikawaka, simu inayoingia. Zawadi. Niliangalia jina lake gizani. Nilishinikiza kataa. Kimya. Kisha mtetemo mpya. Ujumbe wa sauti. Niliwacha. Lakini kitu kilinisukuma kusikiliza. Sauti yake iliyovunjika, inayotetemeka, iliyozama katika majuto. Faraji, tafadhali ijibu. Samahani. Mimi alilia. Haikupaswa Sauti ilivunjika. Usifanye. Usiondoke hivi. Tafadhali. Ujumbe ulikatika, lakini si kabla hajanyonga. Mimi bado nakupenda. Niliangalia simu. Skrini ilizima, gari likarudi gizani. Mimi peke yangu usukani usiku. Sikuhisi tena hasira. Zaidi maumivu. Tu imeisha. Nilifuta ujumbe. Nilisimama barabarani muda mfupi baada ya saa 6 usiku. Taa ya mlango iliangaza nyasi, mti mkubwa ukitikiswa polepole. Lakini nyumba yetu ilisikika bandia. Tupu. Nilizima injini, gari likatikisa likipoa. Tafakari yangu kwenye kioo, macho yamechoka, taya imebanwa, mwanamume ambaye karibu simtambui. Nilifungua mlango, changarawe chini ya viatu. Ufunguo ulizunguka, lakini niliposukuma kila kitu kilikuwa bandia. Picha ukutani. Harufu ya manukato yake bado inazunguka. Sakafu inayosikika. Kila kitu kilikuwa uongo. Nilienda moja kwa moja chumbani. Kitanda kile tulicholala miaka 11 kilikuwa salama. Shuka bado zilinuka yeye. Haikuwezekana kulala hapo. Nilichukua begi la mazoezi, kabati na kuanza kujaza. Fulana, suruali, mswaki, kidogo. Kwa sababu sikuwa nikiishi. Nilipofunga begi, simu ilitetemeka tena. Zawadi. Lakini wakati huu si simu. Ujumbe. Huwezi kuondoka hivi. Tunaweza kurekebisha. Bado unanipenda, hinajua. Niliangalia ujumbe. Kidole gumba juu ya kibodi. Kisha nikaandika hapana Zawadi. Ni wewe uliyevunja kila kitu. Nami sikusanyi vipande. Nilituma. Na bila kusita. Nilibana. Simu ilinyamaza. Na kwa mara ya kwanza kwa miezi. Mimi pia. Niliweka begi begani na kutoka. Hewa ya usiku ilinizunguka, yenye sauti za mbali za mji. Sikujua hasa nikoenda wapi. Lakini nilijua sitarudi. Nilisimama mwishoni mwa barabara, mtazamo wa mwisho kwa nyumba. Ambapo tulicheka. Kupenda. Kugombana. Na kumaliza. Vidole vilishika begi. Hakuna huzuni. Hakuna hasira. Uhuru tu. Na bila neno zaidi. Niliondoka. Asubuhi iliyofuata nilikuwa nimekaa chini ya taa baridi za ofisi ya wakili Sospeter Mwakasege, jengo la matofali. Hewa ilinuka kahawa baridi na zulia la zamani, mashine ya kunakili ikisikika. Mbele yangu wakili Sospeter, suti ya kijivu, miwani midogo, sauti yenye ukali. Alikuwa akipitia kurasa, kalamu ya dhahabu ikigonga meza. Nilimweleza kila kitu. Kumbukumbu za zilizoandikwa, tarehe zisizopingika. Picha ya amani ile iliyonitoa ardhi chini ya miguu. Ujumbe wake uliojaa uongo na samahani. Alipitia ushahidi, akatoa pumzi polepole. Hii ni thabiti. Unaomba talaka kwa kosa la upande mmoja. Niliinua kichwa. Ndiyo. Alibonyeza kalamu.
Unataka kuweka nyumba? Ndiyo. Yeye anaweza kuweka gari, aliandika, kisha akakutana na macho yangu. Na kama atapinga? Atapinga. Anajua ameshindwa. Alinipa ishara thabiti. Sawa. Tuendelee. Kwa kalamu ya mwisho ilikuwa rasmi. Nilikuwa nimewasilisha maombi ya talaka. Nilipotoka ofisini, jua la Mei lilikuwa tayari linachoma na simu ilitetemeka kama nyundo. Zawadi. Kwanza simu. 5, 10, 15, 20. Kisha ujumbe. Faraji, jibu. Samahani. Haikuwa jambo la maana. Tunaweza kurekebisha. Niliyaona yakipita. Samahani. Ahadi. Sikujibu. Nilibanisha tu. Siku 3 baadaye, Jumanne asubuhi, ukungu wa joto, tulikutana katika baa ndogo karibu na kituo, mahali tulipokula kifungua kinywa Jumapili, maandazi, kahawa, yeye akiiba kipande cha mwisho cha yangu. Lakini siku hiyo hakuna joto. Niliingia, alikuwa pale karibu na dirisha. Zawadi alionekana ameharibiwa. Hakuna vipodozi. Miwani ya jua ndani. Nywele zimefungwa ovyo. Macho yamevimba, yanaonekana licha ya lenzi nyeusi. Alijaribu tabasamu, midomo ikatetemeka. Faraji, Sauti ilivunjika. Mimi, Sikumwacha amalize. Nilitoa karatasi za talaka kutoka begi na kuziweka mezani, sauti nzito kuliko neno lolote. Tia saini. Koo lake lilisogea, miwani iliteleza, ikiacha macho mekundu ya kuomba. Sauti ilitoka dhaifu, iliyovunjika. Faraji, nilikuwa nimelewa. Sikufikiri. Nilikuwa nimepotea. Alishindwa. Tafadhali, nakupenda. Niliegemea kiti, mikono imevukwa. Sauti thabiti, baridi. Unanipenda? Umeharibu ndoa yetu kwa ajili ya kubadilisha mawazo. Alitetemeka kama nimempiga. Mkono ulitetemeka ukichukua kalamu. Nilimtazama akisita, akipumua vibaya, vidole vikitetemeka. Na kisha, kwa ishara ya haraka na iliyovunjika, alitia saini. Kalamu ilikwaruza karatasi mara ya mwisho. Sauti karibu isiyosikika, tunaweza kuanza upya. Tafadhali Faraji, usifanye. Nilishika macho yake. Macho yale yale nilifikiri nitazeeka nayo. Lakini hakukuwa na kitu tena. Hakuna cha kurekebisha. Hakuna cha kuokoa. Tu hakuna. Kisha nikasema polepole, ni wewe uliyefanya, Zawadi. Mimi namaliza tu. Midomo ilitetemeka. Alimeza kilio. Nilisimama. Niliacha karatasi mezani pamoja na uongo wote, ahadi zote zilizovunjika, kila kitu tulichokuwa. Mlango wa gari uligonga. Niliwasha, sauti ya kawaida ikajaza gari. Jua lilichoma mawingu, likinyunyiza barabara mbele. Nilishusha madirisha, nikaacha hewa ya joto ya Mei iingie kwa sauti kamili. Simu kimya juu ya kiti cha abiria. Hakuna mitetemo tena. Hakuna maombi tena. Barabara tu inatiririka. Lami ikirefuka, iking'aa chini ya joto. Sikujua nikoenda wapi. Lakini kwa mara ya kwanza sikujali. Kwa sababu sitarudi nyuma. Sitakimbia nyuma tena. Sitashika kitu tena. Nilikuwa huru. Na mke wangu wa zamani hatimaye alielewa uzito wa matokeo. Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Je, talaka ilikuwa adhabu ya kutosha, au mhusika mkuu angepaswa kufanya zaidi kufichua uongo wa mke wake? Ikiwa umefurahia hadithi hii, jiandikishe kwenye kituo na utoe like.